under, way under 15 minutes. Well, in moving on, Kasarani Member of Parliament Ronald Karauri has called on Football Kenya Federation to lay bare the details of their broadcast deal with Azam. He said clubs need to know the amount of money they should be getting from the deal so as to promote transparency. Akunanga contract za kufichwa kwa sababu kwa hiyo ligi zile team ziko hapo. Bila hizo team hakuna ligi. Sindio? So hiyo do ya broadcast pali inatoka ifunguliwe hiyo contract kwa wazi. Si ati team zata peke yake zijue. Kenya nzima ijue hii contract inasemaje. Hapo awali tulikuwa na super sport, sindio? Kila mtu alijua nini ilikuwa inafanyika. Kwa sababu teams kuna benefits zinafaa kutoka kwa hiyo contract ya broadcast. Na at the end of the day ni usema players ndio lazima wakue beneficiaries ya hizo vitu zote. Sawa. Zile sponsorship zote si ufanya, sio sisi, hiyo kampuni inasemanga. Wajua leo naongea kama mbunge hapa. Tunahakikishanga players wana benefit. Salary za players na kwanga zinalipua directly kutoka kwa kampuni. Sawa. Ndio isikuwe tunapeana pesa. Kuna time tukua tunapeana dua, alafu tunasikia players wame strike hawajalipwa. Tunashindwa kwani hiyo dua inakuwa inaenda wapi? Well, that story on the FKF Azam deal brings us to the end.